Ni kama juzi tu, lakini ukweli ni miaka 8 sasa tangu kuanzishwa kwa michuano ya Ndondo Cup mwaka 2014, na ilikuwa ni baada ya kumalizika kwa kombe la dunia nchini Brazil. Waanzilishi wa Ndondo Klaus Media kwa kushirikiana na chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam walikubaliana kutumia mfumo wa kombe la dunia kwa kuwa na timu 32 pekee kwa msimu wa kwanza. Japo mwaka uliofuata zilijitokeza timu 138 na kusababisha mfumo wa uendeshaji mashindano kubadilika na kuanzia hatua ya awali, yani mchujo. Mwaka huu Ndondo Cup imeanzia hatua ya awali na kupatikana timu 16 zinazoungana na timu 16 zilizofanya vizuri msimu uliopita, na leo zitapangwa katika makundi rasmi. Hatua ya awali msimu huu imekuwa na mwitikio mzuri na ushindani wa hali ya juu, huku fursa na michongo ikiwa ni sehemu ya ndondo na wajanja wamezikamata fursa na kusema nazo. Huu ni msimu wa 8 wa kuvitambulisha vipaji vya mtaa kwa wadau wa vilabu vikubwa vya ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Wadau mbalimbali wamekuwa sehemu ya Ndondo Cup hata kwenye mechi za awali. Hili ni eneo sahihi kabisa kumfuatilia mchezaji. Ndio maana mimi nakuja mara nyingi. Maana usimtazame mchezaji mara moja ukasema labda yuko tayari. Kwa hiyo unamwangalia kila siku mpaka itakufikia mahala unaona kama mwendelezo wake na jinsi unavyomwangalia kwamba amefikia sehemu, ukimchukua kimebaki kitu kidogo cha kumuongezea ili aweze kufanya kazi vizuri. Miaka 8 imezalisha michuano ya vijana Ndondo Academy, ambayo miaka 5 nyuma tulianza na vijana chini ya miaka 15. Lakini sasa kuna mashindano ya vijana chini ya miaka 17. Na mwaka huu kwa mara ya kwanza tutakuwa na mashindano ya vijana wenye umri chini ya miaka 20. Mashindano yanayoendelea katika viwanja vya JMK Park. Kwanza mimi nafurahi sana na kuona watoto wanacheza. Na mashindano kama haya ni sehemu ya kuonyesha uwezo wao. Huwezi jua baada hapa itawapeleka sehemu gani. Kwa hiyo mimi najivunia sana kushiriki kwenye ndondo na nawapongeza pia ndondo, kwa sababu ndondo ilianza ikuanzaga na youth, lakini leo hii tunaweza kuwa na youth under 15 under 17. Kwa kweli ni kitu ambacho mimi nafurahi sana. Ubunifu na waburudishaji wameendelea kulitumia jukwaa la Ndondo Cup kama sehemu ya kuonesha ubunifu wao, kwa sababu ndondo ina zawadi kwa ubunifu na washangiliaji wanaofanya vizuri. Huu ndio wakati mitaa yote ya Dar es Salaam inazungumza lugha moja, nayo ni Ndondo Cup. Kwanza mimi napenda sana mipira usolini kuliko hoteli ya kwenda taifa wapi. Sababu kule taifa kuna vitu huwezi kuviona. Lakini Ndondo Cup kama huko kuna vile vigoma, watu wanapita wamejichola nini. Yaani hivyo yani ule ndio uhalisia wenyewe, yani ndio hivyo hivyo vitu ninavyofuata. Fursa za kibiashara ni dili linalowaunganisha wajasiriamali wengi viwanjani, na wanakiri mambo ni mazuri. Kama hivi nakuja hapa napata burudani ya kuangalia Ndondo Cup, isitoshe kama hivi nafanya biashara zangu, siku zinaenda. Hususa mimi ni mwanamke pia nina mtoto. Kwa hiyo ninapofanya vitu kama hivi nishapata burudani pia ya kuangalia mpira, na rudi na kipato changu maisha yanaenda. Mabingwa msimu uliopita timu ya Toroli Combine kutoka mitaa ya Chang'ombe wanasema wanajiandaa vyema kulitetea taji japo haijawahi kutokea. Kama mwenyekiti kwa niaba ya viongozi wenzangu, kabineti yangu, kamati yangu kuu tulikuwa nazo sisi kama Toroli, kwa ridhaa zetu tulikubaliana ndani ya kamati na kamati zangu zote, tumekubaliana kwa pamoja kwamba kombe linabaki tena Toroli, sio mwaka huu tu, yani miaka mitatu mfululizo inaitwa tena na tena na tena. Shughuli kubwa zinazofanywa na mabingwa ni zipi, na maandalizi yao msimu huu yapoje? Toroli sisi tuna ufundi, tunauza mbao, tunauza furniture, na tunafanya kazi za usindote zinazoseremala ndani ya Toroli Combine. Wada wote wanatuangalia Toroli Combine. Basi wakitaja vitu zote, wakitaka bao, wakitaka furniture, zote waje Toroli wanazipata. Utake kabati, utake sofa, Toroli ndio shughuli zetu. Na kuhusu kujipanga, sisi tumejipanga kwamba mwaka huu back to back tunabeba tena. Hey, omutende na style yetu, walete uwa. Wape uwa. Wakina nani yao? Toroli Combine. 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 Uwa, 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 uwa,
vita, msipange ni vita. Wakazi wa Chang'ombe ambao kimsingi ndio wamiliki wa timu yao, wanazungumziaje ushiriki wao na walivyojipanga kuiwezesha timu hiyo? Ilichukua ubingwa mwaka jana na mwaka huu tutachukua tena, kwa kuwa kama mama Atoroli au mama Atoroli tupo pamoja na vijana wetu kwa support, kwa kila hali, kwa kila kitu, kwa kila tulichokuwa nacho. Hapa zipo timu 32 ambazo zitapangwa katika makundi 8 ya timu 4, na siku ya Jumapili utachezwa mchezo ufunguzi. Kila mwaka wadau mbalimbali wamekuwa kujitokeza kuunga mkono jitihada za Ndondo Cup kuwainua vijana kwa kuwapa mchongo kupitia vipaji vyao. Tunatoa tano kwa makampuni na taasisi zilizotuunga mkono mwaka huu, tukianza na Naweza, Asas, Dume Condom, Swahili Water, Umbro na Ulinzi unaotupa amani wa K4S Security.